Hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na story kubwa leo ni kuhusiana na kijana anayejulikana kwa jina la Julius Gerfans mwenye umri wa miaka 26 anayesadikiwa kumuua mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sant John Winfrida Michael mwenye umri wa miaka 24. Tukio hilo ambalo linahusishwa na wivu wa kimapenzi, kijana huyo kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi baada ya kunusurika kwa kujichoma na kisu mara tu alipotekeleza kitendo chake cha mauaji. Afisa uguzi mfawizi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, Stanley Maundo, amesema kwa sasa kijana huyu anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu. Maundo amesema kuwa kijana huyu alifikishwa hospitalini hapo Septemba 7 mwaka huu 2022 akiwa na majeraha mbalimbali ya mwili wake. Na hii ndio ripoti fupi Stanley Maundo akieleza namna gani kijana huyu akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 majira ya saa 4 usiku tulipokea majeruhi ambaye wa kike anaitwa Winfrida Michael, umri wa miaka 24. Majeruhi huyu aliletwa kwenye hospitali kwetu kwa maana ya kuja kupata matibabu. Baada ya uchunguzi ilionekana kwamba majeruhi huyu alikuwa amepoteza uhai. Kwa hiyo sisi kama hospitali, majeruhi huyu alichukuliwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya taratibu nyingine za maziko marehemu huyu. Kwa hiyo ndugu na jamaa wanaendelea na taratibu nyingine za kuendelea mazishi, lakini ni kweli tulimpokea akiwa ni mgonjwa. Sisi kwetu tupokea mgonjwa akiwa amejeruhiwa maeneo ya mwili, lakini baada ya uchunguzi iligundulika kwamba amepoteza uhai. Gilias Gervas ni mmoja kati ya majeruhi ambao walifika katika kitengo chetu cha magonjwa ya dharura, na mgonjwa huyu kweli alipokelewa na atapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Kwa sasa hali yake inaendelea vizuri na matibabu yameshafanyika na anaendelea na matibabu kama ambavyo tumepanga kumfanyia. Wito kwa wanajamii na jamii ya Dodoma ni kuhakikisha kwamba kwanza kutokutumia silaha pale wanapokuwa wana mikwaruzano. Ukitumia kisu, ukitumia chochote kitu kwenye jamii, kisu kinaumiza. Ukitumia bunduki, bunduki inaumiza. Kwa hiyo kama ikithibitika na polisi kama kweli walijeruhiana, nitoe wito kwamba wao kama jamii, sisi jamii na vijana tunaoishi nao tuweze kuzungumza kuhusu namna bora ya kuweza kutatua changamoto zetu za maisha kwa namna nyingine zaidi ya kupigana. Kupigana, unapotegemea kupigana mtu kuna kuumizana. Na hatujui kwamba tunaumizana na nini na kila mmoja ana mapungufu yake kwenye mwili wake. Kwa hiyo nitoa wito kwenye jamii, tutumie kutatua matatizo kwa njia isiyokuwa ya kupigana, ambayo naamini kabisa kila jambo halinaga suluhisho yake. Kwa hiyo sisi kama wanajamii na wakazi wa Dodoma tutumie mazungumzo zaidi, na pale unapokuwa umepata changamoto ya kuweza kushindwa, ni vizuri tafuta mtu mwingine aweze kukusaidia matatizo yako.